الحمد لله، الحمد لله الهادي ولا هادي سواه، والراعي ولا راعي إلاه. خلق لحكمة وبعث إليهم رسله وأنبياءه رحمة ليقوموا بأمر الخلافة على الوجه الذي يرضيه، فرضاه سبحانه وتعالى عين الأمان في الحياتين، وقد علم في سابق علمه حاجة الإنسان للتوجيه والمواعظ، فأقام سنن كونه على ذلك، ومنح العباد العقل والمدركات والاختيار لتدرك أهمية وقداسة ما هنالك. فالسعيد من فقه سر النهي والأمر، وعكف على خدمة مولاه في السر والجهر، والشقي من أتبع نفسه هواها وسعى بنهم لتحقيق رغباتها ومناها، والتوفيق منه سبحانه وتعالى، وهو القائل في كتابه: فألهمها فجورها وتقواها، وبين الإلهام والخذلان برز وبين الإلهام والخذلان برزخ من أمر الله لا يعلمه كثير من الناس، يتبين بفهم قوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اعملوا فكل ميسر لما خلق له. فنسأل الله تعالى أن يوفقنا للعمل الصالح وحسن الالتزام بمراتب السلوك، فهو الهادي والمعين. الحمد لله، بعدكم شكور الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمنا أماني كي بنزي شاكي نكي بنزي شاتو ونمتوم محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تكيوا katika kipindi cha kwanza cha kuzungumzia rukn ama nguzo ya tatu katika nguzo za dini, tukiwa kama organization ya Generation of Peace, ikiwa imetuletea kwa mwanzo darasa za fiqhi katika kitabu cha Safina, ikiwa ni darasa za msingi za kumtambua Mungu subhanahu wa ta'ala na kutambua namna ya kumabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatuletea kwa mara ya pili nguzo ya aqida, ikatuwekea darasa ya aqida ambayo kwamba ilisomeshwa na ndugu yetu al-ustadh Muhammad Khattab, nayo pia ni katika misingi ya kumtambua Mungu subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha yeye subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha. Sasa tukiwa kama jilu salama ama Generation of Peace, tukiwa tunaendelea na sururu wa kueneza darasa za msingi za muhimu ambazo kwamba kila Muislamu atakikana azijue katika dunia yake, katika maisha yake, katika alaka yake baina yeye na Mola wake subhanahu wa ta'ala, leo tuko katika nguzo ya tatu. Kwa dini unasema ni nguzo ya tatu kwa sababu ile hadithi ambayo kwamba inaeleza nguzo za dini, ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimjia Jibril kwa sura ya mwanadamu akija akimuuliza kwamba ya Rasulullah, mal iman, ni ipi iman? Akamweleza Mola Mtume sallallahu alayhi wasallam, antu'mina billahi, mpaka mwisho wa hadithi. Na hii ndio nguzo ya kwanza ambayo kwamba inahusiana na akili ya mwanadamu, kwamba akinaike mwanadamu, afahamu mwanadamu, atambue kwamba hakuna mola isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha. Huu ni mlango wa aqida, faith, iman. Na huu ni mlango ambao kwa ndugu yetu Muhammad Khattab, Mola mjazi khairi, ameukamilisha ama ameeleza misingi yake katika darasa zake za aqida. Msingi wa pili ama nguzo ya pili ni pale alipomuuliza Sayyidina Jibril, alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal islam, ni ipi islam? Ndio akamwambia, antashhada la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqima as-salah wa zil arkan al-islam zote tano, ambazo kwamba ndugu yetu al-ustadh Muhammad al-Mukhtar amezieleza pia katika kitabu cha Safinatun Najah. Akamuuliza Sayyidina Jibril, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam salatatu, akimwambia mal ihsan? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam akamwambia, an ta'bud Allah ka annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Hii nguzo ya tatu ambayo kwamba inazungumzia al-ihsan. Ni ihsan ni jambo gani? Ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamjibu akamwambia, ni umwabudu Mungu subhanahu wa ta'ala kana kwamba wamuona, mushahada. Hii ni maqamu al-mushahada, ambapo kwamba wafika daraja kwamba wamwabudu Mungu kama kwamba wamuona Mungu subhanahu wa ta'ala mbele yako.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa umeshindwa daraja hiyo ni juu zaidi, fa in lam takun tarahu, ikiwa umeshindwa kulahir na kunotice kwamba mimi nikimwabudu Mungu subhanahu wa ta'ala mimi namuona Mungu subhanahu wa ta'ala, basi tambua hili la pili la kwamba yeye Mungu subhanahu wa ta'ala yakuona ukitekeleza ibada yako. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, hii ni stage ama maqam ama level ya almuraqaba, kuhisi kwamba kuna mtu anakutazama, kuhisi kwamba kuna tochi juu yako inakutazama, kwamba inakuraqib, inakuangalia unafanya nini, unakwenda vipi, unafanya vipi ile ibada yako, unaitekeleza vipi katika moyo wako, hali ya moyo wako uko vipi katika kutekeleza ibada kama ile. Hii ndio maqamu al-ihsan, ama hii ndio rukn al-ihsan, nguzo ya tatu ambayo kwamba tunataka tuieleze ili ufike kutambua kwamba kumwabudu Mungu kana kwamba wamuona, na ufike kumwabudu Mungu ukihisi kwamba yeye wakuona. Kuna elimu mahsus ambayo kwamba ina misingi yake, ina arkan zake, ina nguzo zake, ina shurut zake, ambayo kwamba ni mlango mpana. Wanazuoni wengi wamefutunga vitabu katika mfumo ama sekta kama hii, kama vile kuna wanazuoni wametunga vitabu katika ilmu al-aqida al-iman, kama vile kuna wanazuoni wametunga katika ash-sharia al-islam, wametunga vitabu vya fiqhi, kadhalika wanazuoni wametunga vitabu vya kueleza vipi utafika katika hii daraja ya al-ihsan ama rukn al-ihsan, utaitekeleza vipi. Rukn ya nne ni rukn ya kutambua alamatu saa, ambapo kwamba inshallah tutaraji baada ya daura kama hii, baada ya course kama hii, kutakuja na course nyingine ya kueleza hii nguzo ya nne katika nguzo za dini. Ahibati fillah, nguzo ya al-ihsan, ili tuweze kuifahamisha, ili tuweze kuitambulisha, tumependekeza, ingawa si makamu yetu sisi kuzungumza habari za nguzo ya al-ihsan, kwa sababu anayezungumza masala haya ni mtu murabbi, mtu ambaye kwamba analea, ana watu anawalea katika kuwapeleka kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Ama sisi bado tuko njiani, tutafuta namna ya kufika kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini ili kujaribu kuziba pengo kama hili, hatusomeshi nguzo kama hii ila tu tuafasiri kitabu kinachosomesha nguzo kama hii, nacho ni kitabu cha mlezi wetu ambaye kwamba ni kiongozi wa Jil Salama al-Habib al-Mufakkir al-Islami al-Habib Abubakar bin Ali al-Mashhur al-Adani, kitabu ambacho kwamba amekitunga yeye mwenyewe kwa idhni yake yeye kusomesha darasa kama hili, paka akawa akatutumia Fatiha ambayo kwamba ameisomea ama dua ambayo kwamba ametuombea katika kozi kama hii, ili tuweze kufanikiwa katika kuiendesha, wanaozungumza na wanaosikiliza ili waweze kufaidika. Ametunga mtunzi wetu kama huyu kitabu kinachoitwa Mabadi As-Suluk, principles za kuenda kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, principles za akhlaq, misingi ya akhlaq. Kwa nini atunge mwanachuoni kama huu kitabu kama hichi, pamoja na kwamba wanazuoni wengi wameshawahi kutunga vitabu vinazozungumzia elimu kama hii, akiwemo al-Imam al-Ghazali katika kitabu chake Bidayatul Hidaya, katika kitabu chake Ayyuhal Walad, katika kitabu chake Minhajul Abidin, ametunga vitabu kikubwa zaidi Ihya Ulumuddin. Hivi ni vitabu mbalimbali vinazungumzia, vinaangazia suala la elimu ya al-ihsan, elimu ya akhlaq, elimu ya suluk. Tunashangaa kwa nini Imam Ghazali atunge vitabu mujalladi 4 akizungumzia akhlaq, kwa nini atunge vitabu kadha wa kadha akizungumzia suluk, kwa nini al-Imam al-Qushayri atunge kitabu chake ar-Risala al-Qushayriya, kwa nini al-Imam al-Habib Abdullah bin Ali al-Haddad atunge vitabu vyote hivi vazungumza kuhusu suluk, kuhusu akhlaq. Ni kutambua kwamba hii ni nguzo katika nguzo za dini. Wengi wetu sisi tumeghafilika na nguzo kama hii, tukidhania kwamba nguzo ya dini hutosheleza tusome fiqhi, tusome aqida, nahau, sarfa, lakini tukaghafilika na mada ya tarbia, mada ya suluk. Ndipo pale ukaona kwamba watoto wetu, vijana wetu wamekosa mwelekeo, wamekosa malezi
mada ya malezi hii kuko ni mada ambayo kwamba inasomeshwa katika kila madrasa. Na bado madaris zetu za Kiislamu zinafundisha mada kama hii, lakini imetoweka. Tofauti ni kwamba zile mawad zingine, fiqhi, nahwu, sarfa na zingine zote ni maalumat, ni elimu zaidi usome ndo uweze ku implement. Lakini hii ilmu ya suluk, hii ilmu ya ihsan zaidi ni practical. Zaidi kinachotakikana kutoka kwangu mimi na wewe ni kitu kishapata information moja, tukishapata funzo moja katika mafunzo haya, ni moja kwa moja tuwe tunatabikisha, tuna practice funzo kama lile, ndio ibadilike iwe ni mfumo wa maisha yetu. Lakini ikiwa tutasikiliza darasa kama hizi kisha tutoke, ni kwamba ni maalumat, informations tumepata kwamba kuna jambo fulani na jambo fulani na jambo fulani, itakuwa haina manufaa. Manufaa yake ni kila ukisoma na kila ukitambua jambo hapo kwa hapo, immediately unajisafisha moyo wako, unatekeleza jambo kama lile ambalo kwamba litakukurubisha na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba wanazuoni hawa wote wametunga vitabu katika mlango huu, Sheikh asema kwamba kumekuwa na haja ya kutungwa kitabu kinachozungumzia akhlaq, suluk, ethics kwa mfumo wa kisasa. Kitabu kitakachotatua shida za kisasa zilizoko katika zama zetu hizi, kwa sababu kila zama zikienda zile shida pia hubadilika, yale zile tabia mbaya huzidi kutofautiana. Tabia zitakazokuwa mbaya za zamani ndizo, lakini kutakuwa na mengine mapya ambayo kwamba yatavumbuliwa katika zama zetu hizi, zote zahitaji solution, zote zahitaji kutatuliwa katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo hii ndio sababu ikamfanya yeye atunge kitabu kama hichi, pamoja na kwamba kumesisitizwa, yani wanazuoni wengi, walimu wengi wa mashule, wa madaris wamemuomba Habib atunge kitabu kitakachokuwa kina andamana na zama zetu hizi tuliko ndani yake. Ndipo akatunga kitabu kama hichi. Asema Al-Habib, akieleza maana ya as-suluk, nini maana ya al-ihsan, maana ya suluk, maana ya kuenda, ya kutembea. Suluk maana yake ni kutembea, ni mwendo, ni mfumo wa mwendo. Lakini maana ya ndani ya suluk ni kutembea kwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali tunataka kujiuliza mimi na wewe ndugu yangu. Je, nani kati yetu sisi amewahi kujiuliza, amewahi kujiambia katika moyo wake kwamba ataka kwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nikisema ataka kwenda kwa Mungu haimaanishi ataka kufa. La. Kufa ni mlango mbali. Ataka kwenda kwa Mungu akiwa hai hapa katika dunia yetu hii. Kwa sababu maisha haya tuloletwa ndani yake sisi, Mola atueleza kwamba tumeletwa ili tumwabudu yeye sisi Subhanahu wa Ta'ala. Na kumwabudu ni lengo, lakini ukiangalia vizuri ni njia ya kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mola hahitaji ile ibada yangu mimi na wewe. Lakini ahitaji mimi ama ataka kutoka kwetu sisi tuweze kufika kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala kupitia zile ibada. Kupitia swala, kupitia saumu, kupitia ibada mbalimbali, ataka sisi tufike kwake. Asairu ila Allah, kufika, kutembea kwenda kwa Mungu kupitia nini? Bila amali salih, kupitia amali njema ambayo kwamba itatufikisha, na amali ile iwe inatokamana na kumfuata mwenendo na miongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mafunzo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba ametufundisha, ndio tupitie mafunzo yale, tufanye amali njema, tufike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufika kwa Allah ni kwamba uwe karibu na Mungu. Kufika kwa Allah ni uwe umependwa sana na Mungu. Kufika kwa Allah ni kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na mambo yako unayoyafanya. Kufika kwa Allah ni kwamba wewe hutamani kumaasi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio inaitwa asairu ila Allah, kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ule mwendo unakuwa ni mkubwa kwa kuangalia ukubwa wa yule unamwendea. Kwa mfano, ukitoka waenda sokoni, ukitoka waenda kazini, ukitoka waenda una appointment na mtu mkubwa fulani, mienendo yako hayawi sawa. Hima yako ya kuenda na kutembea haiwi sawa. Kwa sababu ukiwa waenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa waenda kwa mkubwa fulani, utajiandaa vizuri, uta make sure, utachukua precautions zote kwa kuliko lugha ya sasa ambazo kwamba zitakuepusha wewe na kutokosea ili uwefike kwa yule mtu namna itakanavyo. Utasoma Google Map
ilivyo njia yake mpaka njia yako mpaka kwake, utapiga simu wajuzi wa zile njia za kufika kwa yule mkubwa, utapiga simu ujue sekretarian wa ile sehemu, umechukua appointment kuchukua, amekutambua haja kutambua, zile zote ni namna ya kufika kwa yule mtu mkubwa katika maisha yetu. Huendi tu kiholela holela bila mfumo, bila mwelekeo. Kadhalika walillahi almathalu al-a'la, ukitaka kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utambue kwamba kuna njia ambazo kwamba zafikisha za kufikisha wewe kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Njia zile zimeelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na zikafafanuliwa na wanazuoni ambao kwamba wametunga vitabu katika mlango kama huu, katika manhaj kama hii. Mola subhanahu wa ta'ala atuambia, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, kuwe kutokamana nyinyi watu ambao kwamba watakuwa ni wenye kuita watu kwa Allah, wenye kuita watu kwa khairi. Khairi ni neno linalokusanya kila aina ya khairi, kila aina ya jambo jema, amr bil ma'ruf nahi anil munkar, haya yote ni mambo ya khairi. Kwa takikana kutoke jopo ambalo kwamba litakuwa ni lenye kuamrisha watu kwenda kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Tukizungumza mada ya al-ihsan ama nguzo ya al-ihsan, tutakana tutambue kwamba hii ni nguzo ambayo kwamba ni katika main objectives ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametumilizwa katika hii dunia kwa ajili yake. Nikisema hivi ni kwamba tutambue kwamba hii si something like secondary, si something ambayo kwamba utaiweka kando baadaye utaitumia. Hapana, ni jambo la msingi ambalo kwamba hauendi, haufiki, hayatimii mambo yetu, hatufuati mwenendo wetu wa sawa kufika kwa Mungu subhanahu wa ta'ala isipokuwa elimu kama hii. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa na Mola subhanahu wa ta'ala, na kabla yake babu yake Saidina Ibrahim alipomuomba Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba atumilize mtume, amesema wab'ath fihim rabbana, ameomba Saidina Ibrahim akisema rabbana, ewe Mola, wab'ath fihim rasulan minhum, watumilizie watu kama hawa mtume kutoka kwa wao. Mtume huo kazi yake nini ya Rabb? Saidina Ibrahim anamuomba Mola subhanahu wa ta'ala atumilize kwa wao, yani watu wa Makka, mtume ambaye kwamba kazi yake itakuwa ni kuwasomea aya zake, yatlu alaihim ayatihi wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata, awafundishe kitabu na sunna, wa yuzakihim, na awatakase, awasafishe, awaweke tayari kufika kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Ameomba. Lakini Mungu subhanahu wa ta'ala alipotekeleza akaikubali ile dua ya Saidina Ibrahim, akasema kwamba laqad manna Allahu 'ala almu'minina, Mola subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waumini lini? Pindi alipowatumilizia wao mtume ambaye kwamba kazi yake nini? Mola subhanahu wa ta'ala akaitanguliza rasulan yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim, atawasomea aya zake na atawatakasa kabla ya kuwafundisha, wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata, kuonesha kwamba kuwatakasa ama kuwasafisha wale Waislamu na kuwapatia sifa njema na kuwapamba na sifa njema na kuwaondoa na sifa mbaya ni jambo ambalo kwamba ni la msingi ambalo kwamba mtume ametumilizwa na ametumwa kwa ajili yake. Na ili tuweze kufika katika hali kama ile, katika kwenda kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, kuna stages sampuli tatu kwa ufupi, kisha kwa urefu kuna makamat nyingi, lakini kuna stages sampuli tatu. Kwanza ni kusafisha, atakhalli, kusafishika kutokamana na kila jambo chafu, tabia chafu ambayo kwamba itakuwa ni kizuizi baina yako wewe na kufika kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukiwa ni mchafu kimavazi, huwezi kuomba appointment kwenda kuonana na mkubwa. Lazima ile madhari yako, mavazi yako yaoneshe usafi wako, yaoneshe daraja yako, yaoneshe utu wako, ndio uweze kukubaliwa kuonana na mkubwa. Na huwezi kutarajia kwamba wewe utakwenda kwa Mungu subhanahu wa ta'ala hali ya kwamba wewe ni mchafu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mungu ni mzuri, apenda uzuri. Kwa hivyo ule
ili uende kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukubali, lazima uwe mzuri. Na ili uwe mzuri lazima usafishike kutokana na yale machafu ambayo kwamba umepambika nayo. Yale machafu ambayo kwamba inakuzuia wewe kuenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima usafishike kutokana na hapo kama yale. Madhambi yako, sifa mbaya uliokuwa nazo, kama ni kujiona, kama ni kujitanguliza, kama ni kibri, kama ni hasadi, kama ni hikdi, kuchukia muislamu mwenzako, kumhusudu muislamu mwenzako, kumuonea wivu muislamu mwenzako, mwanadamu mwenzako yote yule kwa una hikdi na yeye, unachuki na yeye, zile yale machafu ambayo kwamba yamejaa katika nyoyo zetu, kwa sababu kama tunavyoelezwa katika mlango wa tahara kwamba kuna tahara wa dhahir. Sahi sisi tupigana, tufanya mbio, tujisafishe, tuchukue precautions kila saa, ambao osha mkono wako. Kwa nini? Kuepusha yale maradhi yasikupate, kuwa msafi daima. Je, tumefikiria vipi tutakuwa wasafi katika nywele zetu, kumepusha yule shetani asifanye nyo hapa ndo nyumbani kwake? Unajua yale maradhi ni uchafu, tuambiwa, na yale uchafu hupata sahali yale maradhi ni sahali kukupata wewe kila ukiwa ni mchafu. Na kadhalika yule shetani na nafsi na hawa ni sahali kukupata wewe ikiwa wewe huta maintain usafi wa moyo wako. Kama vile tuna maintain usafi wa miili yetu, tutakana tu maintain usafi wa nywele zetu. Miili tunajiepusha na maradhi, tunakuwa ni watu wasafi. Kadhalika moyo wetu tunajiepusha na yule shetani na nafsi ambao kwamba zitakuwa ni zenye kucontrol maisha yetu. At-takhalli, kujisafisha. Kisha kuna at-tahalli, kujipamba na sifa njema. Yani pale sehemu pakisha kuwa pasafi ndo unaweza kupamba, lakini ile sehemu ikiwa ni chafu, basi kupamba kwako hakuna maana. Yule mmoja akaulizwa katika wanazuoni kama si Ibn al-Qayyim, asema kwamba ikiwa ameulizwa ile kanzu mtu kuleta istighfar ni bora ama kuleta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, ipi ndio bora? Ameulizwa swali, akasema ile nguo ikiwa ni chafu bora kuisafisha ama kuipaka manukato? Kwa maana istighfar inasafisha moyo, zile subhanallah walhamdulillah inapamba moyo. Sasa huwezi kupamba kitu ambacho kwamba ni kichafu. Sehemu kama ni chafu, nguo kama ni chafu, hata ukaipaka manukato, ukapaka perfume, kwa namna utakayopaka itakuwa bado haijakuwa sawa. Lakini ukisafisha ile nguo ukaifua vizuri, hutosheleza, ikawa wewe hata hutohitajia ile perfume. Ile perfume ukiiweka itakuwa ni kitu cha ziada. Na kadhalika moyo wa Muislamu, moyo wa mwanadamu, unatakikana kwanza kabisa tusafishe. Tukisha safisha pasha kuwa pasafi, tuwe tutapaka manukato. Manukato yake ni kujipamba na sifa njema. Umeondoa sifa ya hasad, ujipambe sifa ni sifa ya ithar, kumpendelea mwenzako kheri, kumtanguliza ndugu yako Muislamu kuliko nafsi yako. Tumetuambia ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsik. Je, kweli sisi tupendea ndugu zetu kile tunachokipendea nafsi zetu? Ama kukija jambo, kwanza unampatia kile kibaya unampatia mwenzako, unabakia na kile kizuri? Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Hamtapata wema mpaka mtoe katika kile mnachokipenda. Je, tutajipamba vipi na sifa zile nzuri pindi tutakapoondoa zile sifa mbaya? Ukiondoa sifa ya kibri, utajipamba na sifa ya tawadhu, kuwa mnyonge. Ukiondoa sifa ya hikdi, ya chuki, utajipamba na sifa ya mahabba. Ukiondoa sifa ya ria, utajipamba na sifa ya ikhlas. Hizi zote ukiondoa zile sifa chafu, ndipo sa utakuwa na uwezo na nafasi ya kujipamba na sifa nzuri. Tahalli, zile swala zangu mimi nyingi, zile saumu zangu mimi nyingi, zile zaka zangu mimi nyingi, hazitasaidia ikiwa mimi bado nimejipamba na sifa za uchafu. Vipi nikiwa na swali? Ni tahalli, najipamba na sifa nzuri. Ikiwa mimi na swali, swali ni jambo zuri, najipamba na sifa nzuri. Lakini mimi yule yule katika swala yangu ile niko na maradhi katika maradhi ya nafsi, sijasafisha, itakuwa ile swala yangu haina maana. Mfano ni kwamba katika swala yangu mimi niko na maradhi ya ria, ya kujionesha, ya kujiona,
na kujitambulisha ya kwamba wataka watu wakutambue kwamba wewe waabudu Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa ile swala yako haijakusaidia. Swala yako haijakusaidia chochote. Kwa nini? Kwa sababu wewe ile swala pamoja na kwamba ni jambo zuri ilikuwa inasumbuliwa. Kuna obstacles ama obstacle ambayo kwamba yazuia ile swala isifike. Yazuia ile swala isikupambe. Kuna uchafu umekuwa ni kama kizuizi baina ya ile usafi wako moyo wako kupambika na jambo lile ambalo kwamba ni safi. Wewe watoa zaka. Mfano, ni ibada, ni tahalli, lakini wewe unaitoa zaka bado una kibri. Wampatia yule maskini kwa jicho la kumdharau na kumuona kwamba ni duni. Takwa ile zaka yako haijakuwa na maana yoyote. Hakika ya ibadat zote hizi zinapatikana pindi tutapoacha tabia mbaya, maradhi ya nyoyo zetu, ndio ile swala, ile ibada, ile afkar inakuwa na natija. Vipi leo wewe ukawa unaleta tasbih, ukawa wewe katika tasbih yako kusema kwako subhanallah, wajionesha, wataka mtu akuone wasema subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah, takwa ile haijaleta natija. Kwa nini? Kwa sababu wewe hujajisafisha kwanza. Kwa hivyo kwanza tunatakana tujisafishe. Tuondoe tabia mbaya zilizokuwa katika moyo wetu, zilizokuwa zimekita katika nyoyo zetu, tuzisafishe, kisha ndio tuende katika tabia kujipamba na tabia nzuri. Tukishafika katika marhala ya kujipamba katika tabia nzuri, zile tabia nzuri zikiwa zimetuvaa, ukawa wewe katika hali nzuri, adhkar, salawat, tawadhu, kuna tabia unahurumia wenzako, unapenda wenzako, umejipamba na kila tabia njema, umejipamba na adhkar zote, basi sasa utafika katika daraja ya tajalli. Daraja ya tajalli ni kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile sifa nzuri ambazo kwamba unazozipamba nazo anazitakabali, anakuonesha maonesho ambayo kwamba wewe hautakuwa sawa na mwingine. Vipi utakuwa sawa na mwingine? Je, watu wako sawa? La. Waislamu na wakafiri wako sawa? Je, sisi Waislamu tuko sawa? La. Mchaji Mungu na sokoa mchaji Mungu, anayemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala asomwogopa, hawako sawa. Kwa hivyo tutakuwa tunapishana. Utakuwa na mambo ambayo kwamba mwenzako hana. Mfano mzuri ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliposema kwamba ma taqarraba 'abdi bi ahsana mimma iftaradtuhu alaihi, yani mja wangu hajajikurubisha na mimi kwa jambo zuri kama kutekeleza yale ambayo mimi nimemfaradhishia. Yale aliyotufaradhishia Mungu ni kwamba kuepuka mabaya. Mabaya, kibri, ria, ujub, haya yote ni mabaya. Kando na zina na fawahish, machafu mengine yote. Na faradhi ni kwamba tutekeleza alichoamrisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yale ya faradhi ndio Mungu asema mtu hatojikurubisha na mimi zaidi kama kujikurubisha kwa kutekeleza yale ambayo kwamba nimefanya ni faradhi juu yake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ama Mola Subhanahu wa Ta'ala endelea akisema wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. Ndo pale tunapozungumza. Asema Mola asema kwamba huyu mja wangu akishasafishika na mambo machafu, akishawaacha mambo machafu, akisafisha ule moyo wake, akawa anaupamba ule moyo wake na mambo mazuri, sunna, saumu za sunna, swala za sunna, wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, hatowacha yule mja wangu awe anajikaribisha, anajikurubisha kwangu kwa mambo ya sunna mpaka niwe nitampenda. Ngalia gharad ilikuwa kubwa hii, kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupende. Yani wewe utakuwa umejisafisha na mambo machafu, ukawa unajipamba na mambo mazuri, una swali za faradhi, una swali za sunna, unafunga za sunna, unajipamba na adhkar, unajipamba na Qur'an, tilawati al-Qur'an, ili mpaka ufike kwa daraja hatta uhibba, mpaka nimpende. Mola asema nikishampenda, tujiulize. Maanake wengine wengi wetu hatutambui daraja ya kupendwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna tofauti wewe wampenda Mungu na kuna tofauti kufika daraja Mungu anakupenda wewe. Hatta uhibba, mpaka nimpende. Ehe, Mola, ukishampenda huyu mja wako hali yake inakuwaje? Mola atuambia fa idha ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru biha, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u biha wa basarahu alladhi yubsiru biha wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Yani sema Mungu asema nikishampenda mimi nitakuwa ndio
sikilizo lake ambalo kwamba anasikia nalo, yani ndio mimi nitakuwa ni masikizi yake. Nini maana kwamba Mungu atakwamba ndio masikizi yake? Yani wewe masikizi yako, masikio yako yatakuwa yanasikia kwa power sio ya kawaida. Kando na hayo, yatakuwa masikizi yako hayakubali kusikia mambo ya uchafu. Na yale masikizi yako yanapenda kusikia mambo ya khairi, yanapenda kusikiza Qur'an, yanapenda kusikia swala za Mtume sallallahu alaihi wa sallam, yanapenda kusikiza mambo ya khairi. Kisha yanakuwa na power ya kusikia zaidi ya wale wengine. Ndio ile tunasikia masala ya tajalli. Kwa Mola subhanahu wa ta'ala anakudhihirishia mambo ambayo kwamba si kama anadhihirika juu yako wewe, ama anakudhihirishia wewe mambo ambayo kwamba si kawaida. Ndio pale unasikia Saidna Umar alipo mwambia Saidna Saria akiwa katika vita, ya Saria, ewe Saria, aljabal aljabal, kuna jabal, angalia nyuma ya jabali, angalia nyuma ya jabali, yani kuna watu maadui nyuma ya jabali. Saria ako pande za Iraq kama sijakosea, mbali baina ya Madina na masafa. Saria anasikia habari kama zile akiwa Sham, anasikia. Ni masikizi ya kawaida? La, ni masikizi ya daraja, amefika katika daraja ile. Ya Saria aljabal aljabal. Saidna Umar amemwona vipi? Ndio ile kuntu basarahu alladhi yubsiru biha. Itakuwa mimi ndio jicho lake analotizama nalo. Itakuwa wewe huoni ya uchafu, hutaki kuona mambo machafu, na utakuwa ukiona mazuri, na utakuwa unaona mambo ambayo kwamba si ya kawaida. Ile power yako ya kuangalia sio kama ile nyingine ya wengine wakiangalia nayo, wakitazama nayo. Ndio pale Saidna Umar akamuona Saria alipo, na akaona wale maadui wakiwa nyuma yake. Hii ni daraja ahibati fillah. Na tusishangae. Kwa nini? Kwa sababu yale macho yetu sasa sisi ni reflection ya ile light, ya ule mwangaza. Ikiwa sehemu ni giza, hutaona mbali. Ikiwa sehemu ni mchana, kuna mwangaza, utaona mbali. Na kadhalika macho ya mu'min ni kutokamana na mwangaza wa moyo wake, nuru iliyokuwa imejaa ndani ya moyo wake. Kila ikijaa nuru ndani ya moyo wake, kila anapoona mbali. Kila kukijaa nuru ndani ya moyo wake, kila anapoona mbali. Ndio pale Mtume SAW akamwambia, ittaqu firasata almu'min, ogopeni firasa ya mu'min, yani jicho la mu'min anapoangalia. Kwa nini? Fa innahu yanzuru bi nurillah, anatazama kwa nuru ya Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa mwangaza wa Mungu subhanahu wa ta'ala. The reflection ya light ya Mungu subhanahu wa ta'ala ni kama reflection ya light zetu hizi? Ni kama reflection ya jua? La, inakuwa ni ya zaidi, ya mbali zaidi. Anasema na mkono, nani nitakuwa mimi mkono wake ambao kwamba anapiga nao, na mimi nitakuwa ndo mguu wake anaokwenda nao. Bi maana ule mkono haupigi kwa dhulma, unapiga kwa khairi, unatembea kwa khairi, ule mguu unatembea unakwenda katika sehemu za khairi, hauendi katika sehemu ambazo kwamba si za khairi. Ule mkono ukigusa sehemu unakuwa una baraka tofauti ni mikono mingine. Haya yote ni mambo ambayo kwamba yalikuwa yenye ni ndo hadaf ama malengo ya wanazuoni na watu wenye kuenda kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, watu wema. Tajalli Mola subhanahu wa ta'ala asema mwisho, wala in ista'adhani la u'idhanna, yule mja, yule kipenzi changu akijilinda na mimi nitamlinda, yani akitaka kutoka kwangu ulinzi, if he seeks protections from me, yani yule mja akitaka protection kutoka kwangu, mimi nitamlinda kutoka maana kila jambo baya. Na anasema wala in saalani la utiyanna, yule mde wangu akiniomba nitampea, nitampatia chochote anachoniomba nitampatia. Hiyo ndo hali, hiyo ndo daraja, hiyo ndo sehemu ambayo kwamba tutakatufike pamoja na nyinyi ndugu zangu ambao kwamba mnanitazama katika mtandao wa Jili Salama. Tuombe Mola subhanahu wa ta'ala atutile tawfiki katika kipindi kama hichi, ili tuweze kufikisha risala ambayo kwamba tutakikana tuifikishe kwa namna itakikanavyo. Atuepushe na kila aina ya upungufu, asafishe nyoyo zetu, atupambe na kila aina ya tabia njema, atuepushe na kila aina ya tabia mbaya, atuepushe na ria katika amali yetu hii, aturuzuku ikhlas katika amali yetu hii, atunufaishe nayo, aturuzuku ikhlas katika kumuomba yeye kuturuzuku ikhlas Mola subhanahu wa ta'ala. أتنفعيشنا
atupatie kabul katika jambo kama hili, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una al qawla fayattabi'una ahsana, min alladhina yastami'una fayalamun wa ya'lamuna fayamalun wa ya'maluna fayukhlisun wa yukhlisuna fayuqbalun, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.